Tianu. Oga to Corona Maya. I talk one chin diar to Korea. Waiter as a match. On your Taria match. Unango Titori Mayo. A match and I'll do with India. A match at last media is a Vieto. Let's see Anga Cheto. In your side. And the Wataira Mataya. There is a Tokor and Eva Tisa in Chanu. One of the things of a chunk, see a matter as I could walk, make a right. I'm broken over on your side. We are sitting like we are Chenna, getting down when the river is a little. Come on, also, I need in your side of what a number nine. I saw a qua, poor Mano, and the what a number nine. Come on, come on, I may have my child. I'll be with you. But come at the age. Se teníamos sombo, hoy a buscar el remedio. Hace dieta la yeso, hoy a romo todo esto. Bisho wana genda aria, otanga nuno mumuruja. Na ye nyimbe. Omo mrena ro otanga na tuate ba. Na ndo ye bisho. Bisho, hemano, maga na le. Watu wako. Maana unasema kwa njia ya ubatizo watakufa.
siku pamoja nawe. Watakapotoka ndani ya maji wamefufuka na wewe. Ili watembee katika upya wa maisha. Napofanya hii klasi sasa. Ni klasi ya Bwana ambao umeordain na umeconsecrate na kuitakasa. Ili tunapoifanya inakuwa ni yako si yetu. Kwa hivyo sasa Bwana ushuke mshukani.